Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Tuko katika kuielezea Qur'ani. Qur'ani tulisema kwamba ni dawa na ni pozo kwa nafsi na kwa maradhi. Kadhalika si tu, Qur'ani ni baraka katika umri, ni baraka katika wakati, ni baraka katika kuzidishiwa thawabu, ni baraka katika riziki. Lakini kidogo tusimame hapa. Watu wengine ukisema baraka huelewa kwamba badala ya kupata 100 utapata 1000. Baada ukiambiwa baraka katika umri ukwambia badala ya kuishi miaka 60 utaishi miaka 100. Lengo la baraka ni kuwa kile ulonacho utakifanyia ambacho kwamba utakihimidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. Mbora wenu ni ule akiwa na umri mwingi lakini awe na matendo mazuri. Kwa hiyo baraka ule umri utakao kuishi lakini uliufanyia kazi ule umri. Hata kama utaishi miaka 50 lakini miaka 50 ile waweza ukaifanyia kazi aloishi miaka 100 hakuweza kuifanyia kazi kama miaka yako wewe 50. Tutakwambia umri wako ulikuwa una baraka. Na baraka ni kitu muhimu sana, na watu wengi wa hawatafuti baraka, wao hutafuta kupata tu. Na ndio kaona Nabii Allah Isa alipojisifu asema, inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya kisha waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Alijua umuhimu wa kuwa ubarikiwe. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha kwa dua tofauti tofauti tuombe baraka. Yeye mwenyewe kila siku alikuwa asubuhi katika dua zake alikisema maneno haya, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda. Lakini leo wako wapi wenye kusoma hizo nyiradi? Mtu ukimwona usoma nyiradi ni kwamba wana matatizo. Ndio sasa usoma uradi, matatizo yamemshika au siwe na tena na ule anayemwamini bana, shikilia uradi fulani. Hunu ni uradi, hizi ni adhkar. Manake siku hizi pia ukisema uradi huonekana ni lugha mpya, lugha ya zamani, mpaka useme adhkari. Tena unene adhkaru shari'ia. Haya, manake siku hizi ruqya kuna shari'ia, adhkari shari'ia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila siku asubuhi alikileta dua kama hini. Katika dua nyingi ambazo alikuwa akizisoma, wanavyoni wamezikusanya zikawa zaitwa dua za fulani, dua za fulani, watu wakazikataa. Lakini leo watu wakubali, kuna ruqya ya Sudesi, kuna ruqya ya sijui ya Shuremi, kuna huoni imeandikwa ruqya ya Mtume. Kwa sababu asli hakuna mtume aliyoandika kitabu akaandika hini ni ruqya yangu. Lazima kuwe kuna alokusanya. Lakini watu leo wakisikia Ratibul Haddad yusema, ah, hizi ni nyiradi za masharifu. La, yeye tu amezikusanya, lakini zote ni dua zimeswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisikia Ratibul Attasi sema, ah, hizi ni dua za kina nani? Si zake, hakuna hata moja amelitoa yeye katika akili yake. Ni yeye amekukusanyia. Ni kama ule mpishi wa pilau metukua iliki, bizari, nini, nini, akazikusanya pamoja ndio akapika pilau. Mwingine amepika moja moja. Kwa hiyo zile ratib ambao sisi tuaita ratib, Ratibul Haddadi, Ratibul Attas, ratibu fulani fulani, hivi sasa zimekuja zimekusanywa kwenye Hisnul Hasini. Utakuta ni zile zile baina takdimi na taakhiri, na kila mmoja imeelezewa faida yake. Ukileta hili hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kusema maneno kadhaa hupata kadhaa.
Kwa hiyo moja katika dua alikizileta Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii kuomba, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm, mimi nakuomba khairi ya hii siku. Na hapa atakauelewe, ikiwa siku ina khairi, walioko kwenye siku hawakosi khairi? Ikiwa Mtume aliomba khairi ya siku, hakusema mimi naomba khairi yako, khaira hadha al-yawm, khairi ya siku hii. Si khairi yatoka kwa Mungu, khairi yatoka kwa siku. Lakini leo ukisema utaambia shirki hiyo. Mwambia mtu, bwana mimi naomba khairi yako. Omba kwa Mungu. Huyu Mtume hajui kama kuna kuomba kwa Mungu, kwamba khairi yatoka kwa Mungu. Kwamba wewe Mwenyezi Mungu ndio uloitia khairi kwa hii siku. Na pale umuomba kwa mtu, bwana naomba khairi yako, naomba baraka yako, ombe. Hey, usiombe bwana, muombe Mungu. Sasa Mtume yeye ameomba khairi ya siku. Au Mtume hajui shirki, wewe ndio umejua zaidi? Hodari zaidi kuifasiri hadithi ya shirki. Unajua kuna watu wengine sijui hii shirki wao waifasiri namna gani. Khaira hadha al-yawm, tena fathahu, na ufunguzi wa hii siku. Wa nasrahu, nusra ya siku. Mtume hajui aya wa man nasru illa min indil, kwamba nusra haitoki ila kwa Mungu. Kwa nini aombe nusra ya siku? La, nusra yako na unusuru watu katika siku kama hini, na mimi naitaka nusra kama hiyo. Hii ndio kuelewa dhamiri ya rudia kwa nani. Usimuone mtu yuomba kitu tu moja kwa moja kwambia shiriki hiyo. La, ikiwa yeye yuomba wale kama Mungu, hiyo ni shiriki. Lakini aomba yale Mungu aloyaweka kwa huyu, mimi nayaomba kwa Mungu, hiyo si shiriki. Fathahu, wanasrahu, wanurahu, aomba muangaza wa siku. Siku ina muangaza wake. Nini makusudiwa ya muangaza wa siku? Yani muangaza wa kuongozwa katika kufanya mambo ya nuru, mambo ambayo kwamba yatakuongezea nuru siku hiyo aloitaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasa nuruhum baina aidihim. Kuna watu siku ya kiyama watakuwa wakitembea na nuru iko mbele yao. Wengine watakuwa walikuwa hawakuchuma nuru hapa, wataambia watu, undhuruna naktabis min nurikum, bane mi gari yangu haina taa, we kwa hiyo tufuatane angalau nione kwa taa zako. Si leo huwa namna hiyo, bwana mimi sina tochi, ukitoka kwenda msikitini nsubiri tuende pamoja na mimi nipate hiyo tochi yako. Hii duniani na akhira hali ni nini? Kuna watu duniani hawakuchaji betri zao za kuweza kutumia akhira. Watawaambia watu aya sarih, undhuruna, tusubirini na sisi, mwataka nini? Nakta bismin nurikum, tupate kuona ono muangaza. Kila rjiu waraakum, rudini tena duniani mkachaji. Yako wapi? Kama afae harudi na afufuli wao harudi tena. Tukua hiyo ni kaida. Si waswahili ukwambia afae harudi na afufuli wae harudi tena. Ukisha kufufuliwa, sasa hii kama kumambia mtu rudi tena ukatukua, yako hawezi tena. Qila rji'u waraakum, rudini tena duniani, haiwezekani. Kwa hiyo nur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila siku huweka nuru kwa wale wanaomuomba, nuru kama ile ikawaongoza katika mambo ya khairi. Na hii imekuja katika hadithi nyingine, mwenye kusoma suratul kafi usiku wa Ijumaa, mwenye kusoma suratul kafi mchana wa Ijumaa, Mwenyezi Mungu humpa nuru kuanzia juma lile mpaka juma lingine na ziada ya siku tatu. Adha'a lahu ma baina samai wal ardh. Nuru ile kusudiwa nini? Kwamba nuru ile itamhifadhi kwa kumuongoza katika kila matendo mazuri. Kwa hiyo Mtume alikiomba fatha, nasra, wa nurahu wa barakatahu, alikiomba na baraka. Ataka baraka ya siku, kila ile siku kila alifanyalo liwe ni mubaraka, liwe litatiwa baraka. Amali unayoifanya Mwenyezi Mungu akiibarikia, habba idha baraka almaula tulagi hubub, habba moja Mungu akiibariki huzaa habba nyingi. Wewe ika habba moja, Mwenyezi Mungu akiibarikia hutoa habba nyingi. Na hakuna kitu kama kubarikiwa, kubarikiwa katika umri, kubarikiwa katika watoto, kubarikiwa katika kila ulifanyalo, umuombe Mwenyezi Mungu akubarikie. Hata katika kunwa, Mtume SAW alituambia wabarik li fihi, ukinywa wewe umuombe Mwenyezi Mungu, Mungu akubarikie katika kile unachokinywa. Ukinywa maziwa haswa, hii dua ni haswa katika kunywa maziwa. Kwa hiyo Qur'ani, mmoja katika vitu ambavyo kwamba hukubarikia katika umri wako,
umri ukabarikiwa, hukubarikia katika wakati ule wakati ilikuwa wewe upoteze, lakini ukawa Mungu akakubarikia wakati kama ule ukauhifadhi kwa kusoma Qur'ani. Qur'ani hukubarikia katika riziki. Qur'ani hukubarikia ni ufunguo. Zimekuja sura kadhaa kadhaa, moja ikiwa ni suratul Waqi'a. Mwenye kuisoma suratul Waqi'a kila siku, Mwenyezi Mungu haufukarishi mkono wake. Yaani wewe huwezi kukosa riziki. Ni baraka hiyo ni katika Qur'ani. Ingawa wewe usisome kwa ajili ya riziki, soma kwa ajili maneno ya Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu ajua yeye namna kukufungulia. Lakini hadithi sahihi ya kwamba mwenye kusoma idha waqa'atil waqi'a kila siku, basi mkono wake haufukariki. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie minalladhina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana wa aqimis salaah.